Mukuna, George Kono. Nikume hatari sana. Saidi ya Basina alipa Agubata alipikoyo na Mita Baraka na Madani na Johnny Ami Johnny mchukue gloves kuna moja ambaye hajachukua gloves. Jamani, hii yote ni miamba ya Kimara, yote inapambana ni miamba ya Kimara. Mwamba Ramadhan Ali Hussein akiwa chini ya Jonas Tegu. Black Mamba chini ya Black Mamba Jonas Tegu. Ramadhan Ali Hussein na Mipeng Kono Juma ambaye yupo na Timboka, yuko na Musamba Doto aka Tojo akimseka. Tunaamini itakuwa fight kali. Refali ni Tupadi la Jabu Mwamila. Tunaomba ustaarabu, watu mrudi nyuma, hamwezi mkakaa karibu na jaji. Tunaomba ustaarabu, watu mrudi nyuma. Wazawalizamu hapo, tunaomba wabaki mateka ndugu. Yeah.
Indonesia. Thank you.
sogezeni watu nyuma. Guys, sogezeni watu nyuma. Upande wa kushoto kabisa huko. Wanamgasi mfini. Round 3 meisha at the end of round 3. Wote watatu ni Frankie Kono Juma.